Well, como penso algo, me lembro que estava sente. Como se eu nisso singa com a para Canadá, bela nisso singa com a peque peque, singa com a lulululu, singa com a che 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 che. A para Canadá mais chenororo, menos a funga umba, a para Canadá que galia. Mama bosi mabaya, kuna baridi kidogo njave njave hivi, lakini all in all, we are good to go. Ukiangalia nyuma yangu, kuna nyumba mabati, inaitwa iron shit. You can't talk shit in Canada, if you talk shit, they iron you. Na ukiangalia hapa, maisha ni dubili dugudugulu, ndagla, na pia kwa maisha hapa ikinilemea mtaambia wakazi wa Kenya kwa maana mimi mtoto wenu mtanikubali kurudia na tutapambana na mambo itakuwa sawa au sio ndo badake na manake.